wakati wako. To fast. Kufunga. When you take your time. Kwa wakati wako. To sit in a prayer. Kusimama katika maombi. God will see your seriousness. Mungu ataona kumaanisha kwako. Surely you need it. Hakika wanaitaka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. But the church today. Lakini kanisa leo. They don't want to hear anything concerning prayer. Hawataki kusikia chochote kuhusika na maombi. They don't want to hear. Hawataki kusikia. But prayer is very key. Lakini maombi ni ya muhimu sana. Because kwa sababu it is key to God's power. Ni ya muhimu sana. Ni ufunguo. Ni ufunguo. Ya nguvu za Mungu. Ya nguvu za Mungu. It is key. Ni ufunguo. For God's power. Ya nguvu ya Mungu. The power of God is what protects the church. Nguvu ya Mungu ndio inalinda kanisa. So when you don't have the power of God, kwa hivyo kama hauna nguvu ya Mungu, you are exposed to the enemy. Wewe uko wazi, uko wazi tu kwa adui. You are exposed to the enemy. Uko wazi sana. He can do whatever he want to do on your life. Ataweza kufanya chochote anachotaka kukufanyia. But those people who has power of God, they are protected. Lakini hao watu walio na nguvu ya Mungu wamelindwa. They have no fear. Hawana uoga wowote. Hata kama wamezungukwa na waganga, they don't have fear. Hawana uoga hata kama. Because wana, they are protected. Ni kwa sababu wamelindwa. And prayer is the key. Na maombi ndio funguo. Kufungua nguvu ya Mungu katika maisha yako. Praise the Lord. Nasifiwe. Praise the Lord. Amen. Kanisa la leo niomba sana. Wana hama atanifungua kibanda cha kuuza mboga. Sasa anaamini huyu jirani wake ako na majudu ama na majini. Sasa anasema atunajua yeye anauza sana, ako na majini anazuia mimi kuuza. Wacha mimi ni hame hapa, niende niwete kule kwingine. Jameni, kati ya majini na Mungu, ni nani anahitaji kuhama? Mtu anahama kwa nani? Kwa sababu anasema, kuna mapaka yanakimbiana kwa mabati ya nyumba, mimi nahama. Kati ya mapaka zinazokimbia usiku kwa mabati, na Mungu ni nani anahama? But because the church has no power. Sababu kanisa halina nguvu. It just has no power. Hawana kanisa. They live in fear. Haishi kwa uoga. Am I talking to somebody? Je, ninaongea na mtu? Because you don't have power. Sababu hauna nguvu. We live in fear. Haishi kwa uoga.